nani unadetadi wewe kwani di wewe una akili kama hapa unichita alafu nikae kwani mimi ni mjinga Am I that stupid? Kiseme kinashare na nani? Unashare na nani? Nashare na best yangu fulani. Best yako ni nani? Yeye ndio uko na simu majioni time yenye. Na mbona ali? Time yenye mimi na show. Habibi ni nani? Habibi ni best. Habibi ni Arif. Kuna mgeni anajulikana kama cool kid. Ameweka na mambo ya mapenzi hapa hivi. Okay. Okay, zoom in. Sasa pia nimemsave hivyo. Hujamsave hivyo bro juu. Sasa hapa hivi hakuna kitu hata moja imepiniwa. Story ilianza hivi na ukiwa na cool kid. Sana akakwambia acha tuanze hapa tu. Mapenzi imekuwa lit. Aha, ilianza hapa. Nimechange inaitwa mapenzi. Akakwambia je, mapenzi imekuwa lit. Na uko proud. Akamwambia sana. But best yako alisema mwenye alikuuliza kama bado niko na wewe. Sijaongea na yeye hadi. Nimeongojea na mtu wako only. Bas kidogo akasema na ule gi. Nilimgray aka. Sijui ni best yangu na nani simu sana na sina msaidia tu. Ata push na wewe ndo anataka. Anabo. Aga yeye. Nasikia fanya si ndio mbona? Sijui uko karibu na mimi. Aki wewe nakupenda sana. Ukirudi shule make sure umesoma kwa bidii. Knowing that you are my future. You are my future wife. Akakwambia okay, babe, I promise that. Akakwambia sawa. Nimeikia. Sawa, nimesikia. Wewe bye. Nimeenda, see you. See you babe until we meet again. Haya, hapo kuna mtu watano julikana kama Jerry. Mwewe ni mapenzi bado. Kila mtu nimesave. Hadi yeye nimemsave. Kila mtu nimesave. Nataka usome hizi text. Unakosa je kusema goodbye. Nilikuwa nimeitwa na mama msato. Okay, save journey basi. Ukikama ukifika. Ukifika statement. Let me know. Ndio nitokee. Kambia ni sawa basi. Kwani utakuwa wapi? Mama itakuwa around. Okay, ni sawa basi. Unadai game. Unadai game gani bro? Ni best. Mimi sina kombi simu na shana. Hapana. Hii simu na shana mtu. Unani cheat, si ndio? Siwezi kucheat. Unani cheat, si ndio? Siwezi cheat mtu ka. Sasa aje si simu na kuonanga nayo? Mbona? Zii tunashana mtu. Na sina kuonanga nayo. Sina kuonanga nayo. Unashaje na mtu? Hapana, hapana, unani cheat, si ndio? Unani cheat. Unani cheat. Nimekupea heshima yote alafu unanifanyia hivi. Mimi sikucheat. Unanifanyia hivi. Mbona nikucheat? Mbona sasa suitiki unanicheat? Si nimeona message hapa au sijui nini? Nakwambia simu tunashana. Mbona hujamsave? Nimemsave. Hujamsave, nionyeshe iko wapi. Ndio hii. Nimemsave. Cheki venye amekusave. Nataka unisomee hizo message. Hizo zinafuatana hapo hivyo. Si ni sawa? Nisomee hizo text. Hizi za mwisho. Hizo tu kuanzia tu place unataka. Nani yako? Mbona unanidanganya? Kwanza zime labda ni pusi unataka lakini stories zangu udai. Ati bado atumenyesha bado. Ona hapa. Guy. Usinikaribie. Una cheat sister wangu. Una cheat sister wangu ona huyu. Hiyo heshima yote nimempea. Hata mwezi ijaisha na kisha pusi. Ati umelalisha guy ni sahi. Naelewa ni cheat. Nielewe mimi. Anamtumia hadi morning na lover tati nafaa niseme si place nimepata tacho boyfriend. Ni save na jina wangu. Wewe. Si mimi.
Walai. Acha nione nyingine hapo. Amekusave nani hadi? Acha kuongezea. Ndio. Sinaambia simu na hadi ninaangu. Nimekwambianga tangu jana. Ninaambia na share simu na. Hakuna, kuna sina kunanga na hii simu. Hapana sizielewa. Ona amemsave na love. Naelewa aje. Mefuck. Wewe. Check bro, lick the fuck. Si ati ni hivyo. Cheki hii simu na share na mtu. Mbona una share je simu na mse? Hadi mbona unajaita mbe? Unataka nielewe ni sister yangu nafaa kunitetea. Jo na shinanga king list. Sasa ni sister yangu, lazima nitetee, lazima nitetee. Ifanya hivi. Si ni wewe lakini si ni sister yangu obviously. Come on me. Ulisikia aje? The vibe was sweet. Sister Jeshi. Tani wengi alafu mmoja mawili. Ebu ni nini acha bwana kusumucha tabebu. Niache tunamuita babe ni wewe. Toka hapa. Kwani ndo na date? Sio kwa story bana. Sasa ni sister yangu, waache. Ni nini? Ngoja sasa tu please anamuongoza weekend na wewe uko hapo unaambiwa pole na kukubali. I'm sorry. Ebu I'm sorry. I'm sorry. Zungushe. Ati wazungushe kama chapo. The fuck come twende home. Please. Ndio cha mama demu una chat na. Shit. Please. Huu nani una date hadi wewe? Kwani hadi wewe una akili kama hapa? Suka mtu ongee. Ebu Ebu mwanetu yeta tafadhali. Check it please. Ni sister wangu. Please. Unichita alafu nikae. Kwani mimi ni mjinga? Am I that stupid? Nikae tuendelee kukapo. Niseme kina share na nani? Una share na nani? Na share na best yangu fulani. Yeye ndio uko na simu majioni time yenye. Na mbona ali? Time yenye mimi na show tena. Mbona hivi mkiongeanga hivi like adi wewe best yako kwa vitu mpigie simu sasa. Wewe mwenye sijui na mwenye sijui. Best yangu sina. Cheki atuwezi mpigia. Chako umeficha what? Zi cheki. Sisi atuwezi mpigia. Ya decide mmoja kuna mwingine. Ah, ziacha kuongezea story. Unafanya nini kwa story? Si ni sister yangu, si umwache. Wacha kumuingililia hivyo. Kama unataka alafu mimi niwaache. Niache. Mimi sitaki kusikia. Ndio wade. The fuck. Tebu face soma hii. Kuja usome. Niache. Mimi hata sitaki kuangalia kama ni cheat. Kama face soma. Tebu muonyeshe. Niache. Sitaki. Fitagua mtu mmoja tena na huyu mtu wa mama. Sasa unafikiria tangu tuzaliwe atujai atana atakuchagua leo wewe ni haya. Ona huyu ulaya toka. I'm sorry. Asante kwa kunifanyia loyalty test tumejua ukweli na au wewe ni toka hapa. Yo live bro live again. Bro ni gani? Mfuate tu. Eh, mapenzi, mapenzi. Mapenzi, mapenzi. Dogo kidogo. Dogo tu. Nitulie nifanye. Hebu niache. Niache. Tebu muache. Niache. 1 month sikiingi unaweza move on. Niache. Siwezi move on. Sasa niache. Si kuna madem ndo wa date. Muache. Niache. Cheki. Ani my best. Sasa unakwambia ndo kan jadi una adabu. Hebu cheki simtulie. Si niache ni nini? Mafi. Bro bana. Fuck. Ulafanya aje? Wae.
unamcheza simchebado vinakofia lile design buda udeni maliminapenda udeni for real, real simchee sidumfuate madhake yako sanakanga watu awili echekiwalamadhake yako onsistake